Karibu wetu mgeni, mtukufu Ramadhani. Karibu wetu mgeni, mtukufu Ramadhani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina nabiyyina Muhammad, wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Ndugu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na kikao chetu cha 14 kuhusiana na tumtabue adui au tumjue adui na mbinu zake. Tunazungumzia kuhusu adui wa pili ambaye ni sheitani. Na tumejua ya kwamba asili yake ni kwamba yeye katika maumbile yake ni kwamba yeye ni katika majini, aliumbwa katika majini. Lakini alifanya ibada kwa wingi sana mpaka ikawa ni amepata cheo mbele ya Mwenyezi Mungu, akawa pamoja na malaika, akawa yuko katika kikundi cha malaika, na wanapoamrishwa malaika na yeye pia anaamrishwa pamoja nao. Na ndio sababu watu wengine husema kwamba yeye asili yake alikuwa ni malaika. Atenga Qur'ani inasema kwamba alikuwa si malaika, lakini alikuja kuingia kwenye kundi la malaika. Na katika maumbile yake ni kwamba yeye ameumbwa kutokana na moto, na binadamu ameumbwa kutokana na udongo, na malaika wameumbwa kutokana na nuru. Hapa ni kwa ufupi sana, na kwa lakini kwa maelezo baadaye tutakuja kuelezea ya kwamba wameumbwa vitu hawa wameumbwa kutokana na vitu vingine pia zaidi. Lakini hiyo ndio tofauti iliyoko. Ama tukizidi kuangalia zaidi binadamu, na ama nikitaja aya ya Qur'ani vile inavyosema, inasema wa khalaqal janna min marijin min nar. Na ali Mwenyezi Mungu aliwaumba aljani, yani majini, min marijin min nar, yani kutokana na moto aina huo ambao unaitwa marij, yani moto usiochoma, moto usiokuwa na nini, na moshi. Huu ndio moto ambao wameumbwa kutokana nao. Ama tukizidi kuzungumzia kuhusu kumjua shetani huyu, yeye ana majina mengi. Nitataja baadhi ya majina. Mwanzo kabisa, alipokuwa ni mtiifu kwa Mwenyezi Mungu, ni mwenye kusujudu na kumwabudu Mwenyezi Mungu, alibudu Mwenyezi Mungu na kusujudu katika kila sehemu, mpaka akawa Mwenyezi Mungu amemtukuza na kumpeleka kwenye cheo cha malaika. Yeye jina lake wakati huo alikuwa akiitwa Harith. Mwanzo ndio jina lake asili, Harith. Lakini katika kumtii Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu, alikuja akapatiwa jina Azazil. Azazil yani Azizullah, yani alikuwa ni mtukufu wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia lakini baadaye wakati alipoamrishwa amsujudie Adam pamoja na malaika wengine, yeye alifanya kibri. Baada ya kufanya kibri, Mwenyezi Mungu akampatia na akamlaani na akampatia jina juu ya kibri kile chake, akaitwa Iblis. Na kwa kukataa, baada ya kukataa pia kutosujudu, akawa anaitwa Shaitan. Sasa haya ni majina yake, yeye ni Shaitan, ni Iblis, ni Harith. Pia na pia wakati wa Nabii Ibrahim alipokuwa kimshawishi Nabii Ibrahim asimchinje mwanawe kumtoa kama sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kama vile alivyokuwa kumemrishwa kwenye ndoto yake au kwenye ilhamu yake, yeye Nabii Ibrahim pamoja na Nabii Ismail pia na mke wake ambaye ni Hajar, wote walimpiga mawe. Na pile kupikule kupigwa mawe, akawa yeye akapatiwa jina toka wakati huo ni Rajim. Kwa hivyo ni Shaitanu Rajim, yani Rajim amepigwa rajm, yani amepigwa mawe. Sasa hilo ndio likawa pia ni majina yake. Kuna majina mengine pia, anaitwa Abu Lubaina. Lubaina ni binti yake, ambaye yeye Lubaina pia amefanya mambo, pia ni katika mashetani wenye kupoteza binadamu. Na yeye alikuwa ndio pia miongoni mwa wale walianzisha baadhi ya maovu katika binadamu, kama vile miziki. Yeye ndiye muasisi wa jambo hili ili kuwahadaa wanadamu. Tukizidi kuangalia hadithi zinazozungumzia kuhusiana na shetani ili kumjua zaidi yeye hakika yake ni nini, tunampata
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ya kwamba inna shaitani yajri min ibni Adam majra dam. Yani kwamba shetani anapita ndani ya binadamu mapito ya damu. Yani kama vile damu yake inavyopita katika damu yake binadamu anaingia. Ni huyu shetani anaingia. Na tuendelee katika kikao kingine tuweze kujua zaidi vipi anavyopita kwenye damu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.